l'école numérique Machindano. Maintenant, nous avons... Bienvenue à l'école numérique Machindano. Kwa sasa tupo katika somo la Kiswahili usomi mwandiko. Mbele tuanze, tunajua kwamba tutaanza na alfabeti. Kuna alfabeti. Tunaiti hapa. Kuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, C, T, W, Y, Z. Tusome sasa msemwa. Kalala ni mbovu. Kalala ni mbovu. Nikisema musome neno ambao nimepiga kistari, mutasoma mbe. Mbe ni nini? Mbe ni herufi pacha. Nikusema leo tutasoma herufi pacha mbe. Kwa kubwa hapa ni kwa ndogo. Unaweza soma herufi pacha mbe wala herufi pacha mbe. Yote ni sawa sawa. Sasa kama kazi ya kwanza, tutajifunza namna ya kuandika herufi pacha mbe. Gizi ya kuandika herufi pacha mbe ni kuandika herufi ya kiungo me. Tunatiako herufi ya kiungo be kwa kubwa. Na kwa ndogo ni kuandika herufi ya kiungo me. Tunatia kwa herufi ya kiungo B. Kisha tunapata herufi pacha B wala B. Kazi ya pili, tutafanya daftari ya tamko, ya tamko B. Tutafanya daftari ya tamko B. Tutandika hapa B. Tutandika hapa B. Hapa tunatia herufi za sauti. Kuna herufi ya sauti A, herufi ya sauti E. Hapa na B, herufi ya sauti E, herufi ya sauti E. Hapa tunapata herufi ya sauti I, herufi ya sauti O na herufi ya sauti U. Tunataka fanya daftari ya tamko B. Wakati tunakamata herufi pacha mbe, tunaongeza kwa herufi ya sauti A, tutapata tamko mba. Wao mba, tamko mba. Herufi pacha mbe, tunaongeza kwa herufi ya sauti E, tutapata tamko mbe. Herufi pacha mbe, tukitia kwa herufi ya sauti I, tutapata tamko mbi. Herufi pacha mbe, tuketia kwa herufi ya sauti O, tutapata tamko mbo. Herufi pacha mbe, tuketia kwa herufi ya sauti U, tutapata tamko mbu. Tamko mbu. Sasa tutasoma mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Au mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Tukisema tunge maneno, wakati tunakamata na mba, tuteza kamata neno gani? Tukamate mba. Tunakamata mbanda. Tunakamata mbanda. Tushapata mbanda. Mbanda. Tunakamata mba, tushe yandika mba, tunatafuta ne, nenjo I, tunatafuta de, de na tunatwala a. Mbe. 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 Tulete neno nye tutapata mombe. Tunapata mbegeti. Mbegeti. Mbi. Mbi. Mbinika. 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 Mbo. Mbo, tutafute
tutafute neno ambalo tutapata mbo au mbo. Tunapata mbovu. Mbovu. Mbu. Tulete neno ambalo tutapata mbu. Mbuzi. Mbuzi. Kama kazi ya mwisho tutaendelea kutafuta maneno ambayo tutapata mo herufi pacha mbe au mbe. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.